bogua. Eh. Ah, hiyo kazi nimepoteza. Aye. Unajua niko poa, amenipigia. Nika smile. Juu ya kazi hii ikainuka ikakata simu. Akanipigia tena, masikio ikaweka flight mode. Aye, mara ya tatu sasa amenipigia akaniuliza bado uko hapo? Si nilikuwa na kale kasoda. Sasa nilikuwa na meza. Na siwezi inua mkono, akakata kazi imeisha hivyo. Wa na nani wa